Na walenje, basi amuka singira kuvirenje. Tutoke faster, tukanywe uji kwa senje. Turudi saa moja kabla mwera ja inje. Waza boss, tufanye nini? Tuende tukabik nani? Tunenda na nani? Nani nini? Na ile gari gani? Wajua zamani tuliskip tumalu, lakini siku izi ni banwan bazu. Na sasa shamua hii kitu tutadu, bora tuifanye me and you. Du, ile kitu unataka du, we do. Hautaki kuidu, usidu. It is me, eh?